Wasani wa habari za kimataifa ni kujuze yaliyojili huko duniani kote kote huko na kule, kukupasha habari zojili usiku na mchana. Na moja kwa moja tunakwenda kutua katika nchi ya Sudani, ambapo jeshi la Sudani limesema litakabidhi madaraka kwa wafuasi wake peke yake. Kiongozi wa kijeshi wa Sudani, Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhani, amesema jeshi alitakabidhi mamlaka ya taifa hilo kwa chama chochote cha ndani au nje. Yeyote aliyepanga njama dhidi ya watu wa Sudani ndani na nje ya nchi hatakuwa na jukumu lolote katika uendeshaji wa siku zijazo wa nchi hii. Jenerali Burhani alisema alipokuwa akihutubia waumini baada ya sala ya Eid al-Fitr katika msikiti mmoja katika jimbo la Gradefi la Kati. Pia alisisitiza kwamba jimbo litaendeshwa na wale tu ambao wamesimama kidete dhidi ya uzalimu na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Shirika la habari la serikali SAN liliripoti. Kiongozi huyo kijeshi alionya kwamba hakutakuwa na mazungumzo yote kuhusu kurejea kwa utawala wa kidemokrasia hadi pale mzozo uliozuka Aprili 23 utakapomalizika. Jeshi limepata uungwaji mkono kutoka kwenye vyama kadhaa vya Kiislamu ambavyo vilikuwa na ushawishi mkubwa wakati wa utawala wa muda mrefu wa Omar al-Bashir, ambaye aliondolewa madarakani mwaka 2019 mwezi Aprili. Mazungumzo kati ya jeshi la Sudan na Rapid Support Forces yanayopatanishwa na Marekani na Saudi Arabia yalitarajiwa kurejelea huko Jeddah baada ya Eid. Katika ujumbe wa sauti kwenye akaunti yake ya mtandao wa X kuadhimisha Eid al-Fitr, kiongozi wa RSF Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, anayejulikana zaidi kama Hamediti, alisema kwamba hakuna chaguo lingine kwa Rapid Support Forces isipokuwa ushindi tu. Hamediti, ambaye pia aliahidi kumfungulia mashtaka mwanajeshi yoyote atakayefanya ukiukwaji wa haki dhidi ya raia wasio na hatia na kuviagiza vikosi vyake kutomvumilia mhalifu yoyote atakayetishia utulivu wa wananchi. Tuelekee sasa katika nchi ya Marekani, ambako rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Japani wameapa kuimarisha ushirikiano wa kiulinzi licha tishio linaloweza kutokea kutoka China. Mipango iliyotangazwa na bwana Biden inafumiwa kishida wakati wa ziara yake Washington ni pamoja na mtandao wa ulinzi wa anga uliopanuliwa unaojumuisha Australia. Zaidi ya hayo, bwana Biden alisema mwanaanga wa Kijapani atajiunga na mpango wa NASA wa Artemis kupeleka watu kwenye mwezi. Mwanaanga huyo atakuwa wa kwanza asiye Marekani kwenye uso wa mwezi. Akizungumza kutoka bustani ya Rose katika ikulu ya White House wakati wa ziara ya serikali bwana Kishida mjini Washington, huku mwenzake Joe Biden akisisitiza kwamba mikataba hiyo ni mikataba ya kuboresha zaidi muungano tangu ulipoanzishwa mara ya kwanza. Katika kipindi cha takriban saa mbili za mazungumzo, viongozi hao wawili walijikita zaidi katika masuala ya ulinzi eneo la bahari za Hindi na Pasifiki, pamoja na mizozo inayoendelea nchini Ukraine na Gaza. Korea Kaskazini, Taiwan na Uchina ndizo zilizoangaziwa hasa katika majadiliano hayo, alisema bwana Kishida, akitoa wito kwa utaratibu wa kimataifa unaozingatia sheria kudumishwa zaidi. Na tukisalia zaidi katika nchi ya Marekani, ambako rais Joe Biden pia ameahidi kuiunga mkono Israeli, huku kukiwa na hofu kwamba Teherani inaweza kuanza kulipiza kisasi shambulizi lililowaua viongozi wakuu wa Irani. Bwana Biden alionya kuwa Irani inatishia kufanya shambulizi kubwa baada ya Israeli kushambulia ubalozi mdogo wa Irani nchini Syria siku 10 zilizopita. Tutafanya kila tuwezalo kulinda usalama wa Israeli, aliongeza. Mapema siku ya Jumatano, kiongozi wa Irani alisema shambulio la Israeli huko Damascus ni sawa na shambulizi dhidi ya Irani yenyewe. Waliposhambulia eneo la ubalozi wetu, ilikuwa kana kwamba walishambulia eneo letu, alisema Ayatollah Khamenei. Bwana Khamenei, kiongozi wa nchi ya Irani, alinukuliwa tena akisema utawala mbovu lazima uadhibiwe na utaadhibiwa. Watu 13 waliuawa katika shambulio la Aprili 1 kwenye jengo la ubalozi mdogo wa Irani, wakiwemo viongozi wakuu wa kijeshi wa nchi ya Irani. Israeli haijadai kuhusika na shambulio hilo, lakini inachukuliwa kuwa ndio iliyohusika nayo hasa. Lakini wakati huu tayari vikosi vya Marekani na Israeli ambao viko katika eneo hilo vimewekwa katika hali ya tahadhari kukabiliana na shambulio lolote kutoka Irani. Na tukirejea tena katika eneo la Mashariki ya Kati, kiongozi wa Hamas amesema wanaye watatu wa kiume wameuawa katika shambulio la anga. Kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh amethibitisha kuwa wanaye watatu na wajukuu zake wanne waliuawa katika shambulio la anga huko Gaza. Vyombo vya habari vinavyohusishwa na Hamas vilisema gari waliokuwa wakisafiria wanawe lilishambuliwa katika kambi Al-Shanti karibu na mji wa Gaza. Haniyeh alisema kuwa tukio hilo halitabadilisha matakwa ya Hamas katika mazungumzo yanayolenga kufikia makubaliano na kusitisha mapigano. Wanajeshi wa Israel walisema vijana hao walikuwa wanachama wa tawi la kijeshi la Hamas. Kundi hilo liliripotiwa kwamba lilikuwa likielekea kwenye sherehe ya familia kuadhimisha siku ya kwanza ya sikukuu ya Eid ya Waislamu.
Na tukisogea katika visiwa vya Komoro, mamlaka nchini Komoro zimesema makumi ya wafungwa wametolewa katika gereza moja katika mji mkuu Moroni kwa kutembea wakipita tu kwenye lango la gereza hilo. Mwendesha mashtaka wa umma visiwani humo Ali Mohamed Junaid alisema wafungwa 38 walitoka katika gereza la Moroni kubwa zaidi katika visiwa hivyo. Aliwalaumu sana walinzi waliozembea akisema msemaji wa serikali aliyesema kutoroka kunaonekana kulipangwa kwa muda mrefu, lakini askari hawakungamua mbinu za wafungwa hao ambao wametoroka mpaka hivi sasa. Hali ya tahadhari imetangazwa katika mji mkuu Moroni na katika maeneo jirani ya mji huo kuhusiana na kutoroka wafungwa hao ambao walitoroka kana kwamba watu wanaotoka nje mara moja na kurudi tena ndani. Walikuwa wakitembea tu huko wakiwa wamevalia silaha za askari polisi na ngao. Kufika hapo ndio na bwaga manyanga, nikiacha tandabelu na jefule za dunia hii. Mimi ni mja chochole na chumvi ya ulimwengu. Kwa sasa na yuka nikisema wabadu wakatabao fikiri mpaka wakati mwingine. Mimi na Didi Mia.